Nashukuru kwa sababu ulikuwa mzuri, kwa sababu umetupa mambo mengi. Pia tumesoma kupitia kwa wale wagombea wengine kwamba unapoenda nitaongeza na zile ajenda zangu kufanyia watu wa Msambweni. Na mbele uchaguzi huu bila shaka mdogo katika eneo hili lenu, una wito gani labda kwa idara usalama? Manake wajua ni kawaida wakati wa uchaguzi basi vurumai, kuna rapsha, kuna wale wanakubali kwamba wameshindwa, kuna wale ambao wanakataa. Swa hapa ndio idara usalama huwa inahitajika zaidi. Una wito gani kwao? Bila shaka mimi kitu cha kusema ni kwamba wao wanajua majukumu yao. Walienda training, wamesomea maneno. Kwa hivyo sisi tunawaomba tu wawe wepesi. Wao wanafuatilizia wagombea wengine wanazungumza nini pia katika mitaani. Na mwishowe kabisa, tume ya uchaguzi ambao bila shaka mnaitegemea sana kuendesha uchaguzi huu kwa njia ya huru na haki, una wito gani kwao? Mimi niko na imani na wao, na na imani kwamba watakuwa hawatatembelea mtu yoyote. Yule ambaye atakuwa amepita, na imani wao ndio atamtangaza. Asante sana. Karibu.